بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. وتكف بين غدا كان تشاشي بانو نبيلي غدا كان تشاشي عليسي ulawana ne video yafanywa ni Ustaz Yusuf Ahmed Bana ranguda hon kazi wajauni ji masuala ya uzisa ukula bda besi hadwa ze majabu ya hayo shamjum jiwa watukufu ahandani Duguni sauka ya Yusuf Ahmed Bana akakleri drongo hamba labda bese hafikiri imasuala la yauzi sala karanoja ramjibu yoban leo almurada alhamdulillah lazima arishu mimi ni shukuriye hutuba hila haruma nukta mbili ahandani dahulauka yeye kaja rongo wa jakabir shahamara ahandani mimi ni mwishawe rongo wa yonisa ifaida he amani ikao jana yeye haka upara msajaja shale ho haonisa umuhimu ni faida amani hamara bili yeye Yusuf Ahmed Bana Hana ngemfano. Ya uoni isa ukayakanu nga uharuma avion. Ya mduwa umbiye etwa piloti duwa ambi. Hawaya mamguna nda tuwa suili. Aa uomru adui. Ajar bichena hawisa masuala. Uke masuala ya waboko. Yeye nda kandaru mili zaidi ya ukaya. Goni isa ukaya. Ema funduwa dini nga onda huu. Ema no tablo nga onda huu. Yesi ya sangi honda huu. Zijaje leora wa sulibano. Ya wana wana ruhani baku kwezo atukufu. Nishirize funduka ya. Zijaje ra wa sulibano. Wanu wa siyasa wa jana. Ima funduwa li ni jana waka ajele yungwa uje. Yemano tablo jana wakawajele la ulongwa uje. Izo zonti pia. Masulaya hawa uzisa na marjari mchaleze baani. Ustaz. Karna waka ule nga ule. Karna waka wale. Samahani waka mdu untambi shubani. Karna uka wale ya rumede bainu. Shano sa kemgazjaka urungu ambaka nadina adi utinzabwe. Ekale wa inu nga mandiso wa ndwa siya saranti. Ekale wa inu wanashe watu. Wananashwa hatu. Kwa sina nungu wa ishe uharumaza rezo. So ni mwa ndwa siyasa. Ito utovada. Na ujewili. Na uparabayaa. Lazima huenda babu hewandula buwa ilewe kazi lande nungo za lalumusfanishie wadunga huende mwajali ukaurongo wa hamba wanazi jana. Wamamishashi. Wanazima wawo uhadali haraka. Ehe. Ustaz Yusuf Osokaya. Yeza jiri. Emnaija na kaushilia nyumba ya waziri. Ezila zangu handaba. Zila zandisa. Asibabu ni wanwa siyasa mle kunyume nezi, mwapanga, mwahadaya, wawahadaliha. Mwahadaya wawahadaliha. Abona kima ngamdu asumia. Wanuri tifikiri banu, nwezi mgungu diwazo. Hawamnyezi mgungu katurangalia. Haina mahalabalu wanwa waili ye wararu mnyezi mgungu. Kange mzime wawili mnyezi mgungu.
kama wale watanu Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hena mbaba hanunga yangu miliki. Tasawari mtatazize nusu cha Mwenyezi Mungu nge shahidi. Kula shahidin sababa. Haina nungunguzo na sababu. Faatibangu sababa na mdunga mtahe sababu. Bahi harumaye insurance ani ye violence. Nungujewi. Uwajira kwenye tunawasainu. Wando wa siyasa leo wale kuni menezi. Wadu wa ubaharilia. Ngwajalia. Ngwatende wa zamba. Warungu wa kifudhuli. Warungu wa kijau. Wasomisa wala wanashe watu wanajana. Wahadaliha. Wafirika wala zilade nzia yako zila dhumu idungwa. Wahidungu. Ustaz Yusuf Ahmed Bana. Amalisohe siyasa wa uzisa. Wando wa siyasa warende. Haa. Wano siyasa, haswa leomle kunyumenezi, gamdi wazawka gamadomu jebanu, ani gamadomu hundrezi, ya bo lazima gamadomu mwadimu stahilwa, gamdi wazawa yuzo pia. Yusuf, Ustaz Yusuf Ahmed Bana. Ustaz Yusuf Ahmed Bana. Enda wareje hidungoni, wangalele diskuru za hako, za upashewe mwadhamana hidawla kumoto. Za upashewa mazamana ani uzishili ye mbabi ngojuelewa kakutanga haruma utsovadabu na ujewili haba sayunu wanajara wa subutuwa ugabili ya huwa mhujibu antake mrasiasa nansi ya mhujibu antake mrasiasa yeza jinesu kule hezefu watita tongeza mfarekidu na wanaula hindi ngapose odio wewe baina ya hako na wandu wanajana nganyi davai ngamlo hindi na mkotunya kuomba na fanjau. Ujwezo wazishia, mimi zichila Daudu Alifa, umambia wakati lazi, haa, shazila tiliza hawa sainu. Ya wama ndu nami uka hindi. Sonti, wi, sonti haina mdu na rengezo mana. Sonti haina mdu na rengezo mana. Sha, ya bo, hoka ya wame uka ya, mtamazi wa mweshue, yoti nabu mweshue. Sha, wanda siyasa. Leo kafundi Yusuf wanda ustahilwa, gladumu ustahi shakri. Gladumu ustahi mafidhu, gladumu ustahi idrisi, wawawa ustahi. Haka, okay, ihadithi ambano, irhamu swaghir, na mstahi watiti, banda wendi, warhamu lkabir, watiti wawawa, wawawa ustahi wawu. Yusuf Ahmed Bana upande wa siasa tamaura jei za video zao za kwa paramsajaja za kwa rungu wa kitova dabu za kuonisa za upara violence argument ngojuelewa hizi nzangu handa na dina de utsinzabwe kwamba ngabonu swailo kwa la kweli mwana la ngozi na maana wadungu zoko le komoringe biwa onana bo onadongo hushili ya bo sultan shakri naranele quiz yabonge yodi handa ehe yema fundu wadi ni warende samahani ema fundu wa dini warende ena rangalia kwezi wewe antakwe fundu wa dini rejei wangalele video zaho ratondwa siasa wasainu ujangalia antakwe fundu wa dini mafundi boko ya mwanonondo alulamau warathatul ambiya ema ulama duwarithi uya mitume za barhindi. Wondu wa chaisi uya dini. Wondu wa rengai hazi ya kana mtume. Eka wewe hujangali ya kifundi Ustaz Yusuf Ahmed Bana. Yezi nunguwa kauzamba. Za upashewo raiso daula. Za uparamsajaja. Yone roli ya ufundi. Yeka iba karma enzi ya nadume mafundi. Yani, ya fundi ya onise. Ya science ya mangorma. Problem. Eroli ya fundi wa deni hindi. Eka iti gorma problem. Nazila wakahamba hauzi na china.
Toki yabu ngujo munda ele jawabu. Kaya mafundwa dini warende. Eza jini hindi. Mafundwa ta wano mafundwa dini wadunga mufti. Wa mtoza da. Wakati tifunto hira kabo. Rae jafa. Ngardashile yao. Wagabili rais wa daula. Wagabili madhamana. Waliwa zakao madhamana. Ya bolo joka hunzi ya mimi mfiji na narongoza na ye fundi hindi na ye fundi de urisomo yuzo ya mbao ngezo ya bo ngezo nisawo malezi main na ujiru wa maisha na ujiru wa malezi kwezi hawezi kaima fundi mbaonda ngarishi yao fundi kabiri yuzo ya mbao ani haukamano nusu ya hao warenge dini inu, wavaya, ngayurumia. Nusu ya mafundi, warengawe dini ya ufundi ula, wautataza, wauvaya, ili watatateze mbizu hao. Hakaya, ikangarishi ya ufundi kabiru, yuzi ambao banu, ufundi kota wao, wauruhu ngarimjua umadu hae, ngarimjua kuluka hae, ngarimjua kaya, ye mdu ya tu, ani, ya kana muata ya tu shinda ele wana mbaba hata jafe. Wakata ka uja risome, dini, ngawe mungu radayo, siri mju wawo. Siri mju wawo. Mwishi ye za jiri, armadaho ya kali lola. Ya tifanye kambwa habu hata roku kuhizo, ya tolo habu. Wamu njoka ni gawandu kongo fanya uhadazi. Yukhadiuna allaha waladhina amanu. Wama yakhdauna illa anfusihim. Wewe ngontikwa kwa hadao Mwenyezi Mungu na sira amini mgusha yokoli gwaji hadayao. Ngamji hadayao. Ngabu aya iko hiyo mimi mimi ambaye irongoze mafundi. Atamuruna an-nasa bil birri baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Ani ngamjom kati ya faswaha wakati ani mwangale Qur'ani mhurumia kwa watu wa mfaini muharaza wangu mjao mwejeleza wangu mdiwa za nafsa moza hazi zo mtimbao na wanu nyinyi ngamzingara wezio wa antum tatluna alkitaba wakati rongoza Idrisi ngumu mrongozo wa Muhammad bana urongozo wa Fund Kabir urongozo wa Sadi Haruna urongozo hiyo erodio utame wamekai mafundi kwaonda. Rijibu wewe, eza jiri indi. Udiwazawe ilmu ya ha. Udiwazawe zamana kuu waloni opora ufundi. Wukodo ani, wawundwarithi ya mitume. Harumobali gisha ya ibada. Harumobali gisha usilamu. Eza jiri indi. Izo pia wadiwaza. Urejeze video zahu za aswili. Wangalie, ezo ni mwaka hamba zilinga na ufundo kajalinga. Ezo kabiri ambao zilingana na ufundi kujalinga. Hakaya fundi. Ezo nungozahe muhimu. Al-amru bil ma'rufi. Wal-nahya ala munkar. Do amri shanjema ya harazembi. Shekale wa inu mrediha. Nyusaha ni mafundi. Mungu ni mawe ustazi Yusuf Ahmed Bana. Go mungu ni mwanu ruko. Gwa enjani. Gwa parawo mbi. Ule uzi haraza. Haa. Yahu, lazima urijibu wewe. Akende haza, yoye manara tukuzi wasi umma mtuma da zindizo. Al-amru bil marufi, wa nahya al-muka. Leoni ni mafundu wa dini. Eka muhundu hanyenye. Gampara ombi, badala ya kaya muharaze. Haa. Yahu, ele jababu lulu. Leoka ima fundu wa dini mba onda. Wewe. Fund kabiru na wasa mwanadhimu mnuniki ele jawabullo. Mwanadhimu mnuniki ele jawabullo. Wewe ngoro ziso chene suwa na saye. Yema ya tablo nga onda. Nga mfikiri misa uwa wanduwe. Jamta uwa wano tablo. Mimi na juhana uwa na waluaziri nwanya. Eza jira basa hindi. Basa mjamvuru wewe ngaona manotablo maopoza.
Lodona o. Enda wangalie hizo o ambao. Ngaparao fujari, ngaparao mbi, ngafanya ani hain atangwala pizao magwamana, wadiwa za kabala tsiwana hao wanashawao, gari wangali yao. Nyaparo hishi ya antake fundi, wambi ya militeri kaizo kazamba. Nyaparo hishi ya antake fundi, wambi ya belago kaizo kazamba. Nyaparo hishi ya antake fundi, wambi ya wandu wao. Kazo kazamba nao, ngukonsido nao, nguhadisido nao, bandaru wa roha, waje wala pize daula, wala pize madhamana, wa... Yabu wewe ngu joruzi semano tablo ngu onda, ya wamenyando. Wallahi al-Azim, kwa paroishi ya Sultan Abdul Aziz, ya hiyama kaya, ya lapiza fundi. Ukula pize mafundi, onda nyuwa nyanyawa. Hini yamba nongo, balana balangu mbiswa zali, mhebu mlapiza. Ikawa parosha Sultan Abdul Aziz ya parabaya. Itusama di aman. Ereje wewe. Ureje mano tablu. Ludona umu hadiso na kata. Yuzu amba undazi. E mwandan waho mhu. Hariba ulano tablu. Hari. Umiliteri. Umbe sharif. Umbe ni. Uwandu wa mina lobi. Gwajuo. Reje ze vidoza huwandu wao. Uangaliye. No karonda rangaliye. Umsajaja wanjari mwensi ya wasainu. Yabu satu nikema jawabu ze tabu wele zandisa. Tunika. Hakaya, eka unga rambawo unwa siyasa. Mdeshi nda fuwe tabu dunia kejahisa. Mduji panga. Hajaha itzaha. Yabu dunia kejahisa kama nasunda fuwe. Yawe dunia kejesa. Ustaz Yusuf. Mwishino ze voti haya. Kabla ze voti nga mambao nongo mbioka ufanya. Ngarjo ufanjao. Ngarjo ufanjao. La patri ula moro. Izo pia izo mzambao nima opoza. Lewozi nunga jirunga mboka ya. Heza ngu handa. Wala talumuni walumu amfusakum. Na mjilawu mwana nyasi. Ile wana mimi nukwamba ukaya. Alalimu njadoli tisaha hule. Hakua paro ufujari nga uyabu. Vidongu zabu. Waparo ili mabaya nga uyabu nga wajulua. Mzima ha mzima. Mrata mezi nzangu handa. Kwezi. Mrata mezi nzangu handa. Halafuri duke enti. Ustaz muhu tukuza ku. Uyangalie majawabu yao. Ili manungu na bamjo nchimu. Muzisaye dini, mafundwa dini, wefundwa dini. Jangali ya wewe nanti wangali. Esku hele zina laka wefundwa dini, ema kalima ya huwa gayamba kablia ya leo, gayoni sawo ila nzia kana mtume sallallahu alayhi wa sallam. Mtume haa ani, wa maka wa mhara ya tamtomji. Shahatu kwa ujuma upara amani. Atuko ujumo uta amani. Haremo haremo ngaya na mwadibe. Nyini nga mwanzo mreme. Menase. Na mjuma la honi mawe. Na mwaparisa wa gara ni mawe. Yo hata yo hudiwaza. Hudiwaza. Yuzo eklaya honduwaza mbao. Leo nga wanduwazishia wanduwazi metanaksyon. Mwambu kakutujeza mwanda huli. Yona ila mtuo. Ze zamana. Na una mtuwa zila mwambao. Un politicien doit assumer ses responsabilités. Majahu maswala usa pia. Ngawe na yoto kante uyatahe. Ujijibu wawe wawe wawe. Roli ya fundi hindi. Na rambe lewe daula ufanya na infano. Efunde sa hindi ya ishele zize. Tuhambana wajiribaya. Tuhambana muwe mra ya ishele zize. Al-amnu bil maharufu. Wanahya ala munkar. Tuhi sharibia honu. Utitima al-maradisi lewa fundi la isonzi. Shama ndu baadesu. Allu haluzisa.
akariumba Mwenyezi Mungu akafanya nini? Kajaumbe majini na wanadamu ito hando mwenzi ma ala ibada abo sonsi pia kani ndauri amrisha njabara ala zambi ya rowe drapondo alu ulamau yewe fundo oti fundi yezu waka uzama zilingana na ufundo kete lingana yehudu waza ufundi mwanzi we mna siyasa maudu wa mdo stahilo yele wa mparo udhara wa mna siyasa udhara wa madhamana ngwele wake maudu wa mdo uje kurengo dhamana kuchwelewa Abonge yakanda nkemle sharti hadalane ustaz riti hadalane narji kombinye ni maruhe uzamba reduzise ele shawiri hindi ele shawiri la hangutite la hukawa ele shawiri ya zali ya rohe uje na wajoka voti jipange na wajoka voti jipange wala zali sambi hakawano harasa voti zama depite Rishindwa, ikililu haja, harisa voti za madepite, rikana maze voti za uraisi, rikana makandidamu mali, rishindwa, esko wakati uzima mwisha rai saza alie, hauza mana waserse, hambana mweke mwaparisa, esko warajua kusukuyone za hima za kweli, sambia zamba ushaidu uliuka, ikililu kapara vote, behamba vote, Esko mwishi ya raisa zali. Haumusaidiyo katiwa. Hambana. Haina wala mjumparsa na mwwe. Esko mwenye baraka ya juwaka ya kajahunda ezi. Shia hunda abdul wahabi zihibi hankiwa. Mparoisha zihibi hankiwa. Mparoisha na makamra makaa. Mwenye baraka na mnungo mjuni. Na mwole majakuli. Na mfanda mparoisha. Ini tafsiri ya dhamana. Ufikiri hula nzoende namna je ya jo urengeza hula nzoende kwezi tamam tondan kimle cha dohandare le zani abo masuala wa uzi saifundi wali ningenda ye fund ye mrasia sangenda ye no tablo ngenda Izwe majabu yao pia ngawe nayo. Haka ufundwa dini. Izwe ambao ngodi wazwe dini. Ngodi wazwe kaya wewe. Zirame ono ka. Lakadakana fi rasulillahi uswatun hasana. Na nyinyi mafundile. Mlona ye jukumu ya uwanizi. Ya utambaza dini. Halafu. Angalea izwe unungu hamba. Ransi. Esiasa mbali. Ujangalea katika mdwa dini. Esikyo zinungu miparo ya upewu. Zinungu wakauzamba. La patrigu la mohoru za mwani burhani. Waziremi ya koti. Ani wasparo la umumru mzima. Ya parabaya ustazi Yusuf Ahmed Bwana. Ya bukweli wewe. Ya hurendene dini. Kudasa mnyezi mungu za barakini. Kabla usamutu kwa yonzi. Juzi sewewe ustazi. Atakmuruna nasa bilbiri. Watansawuna anfusakum. Wa antum tatluna alkitab. Ngojori amrisha jau, unikaja, huniwaza wewe. Nafsa mwe hako. Na wewe, hatu ulimbara, wewe fundi, weja. Ngoba haro msu hafu, na huso misa. Abote ujibu ya. Hajimba yuswali hinge, banungura ngole maswali. Hajimba yuswali, huwe notablo. Hede finiso nini mwe amba jwa kumori, kama notablo mnopo maile. Kwa bismillah. Cha notablo, nuna mna mjibali yo. Lewenu amselengu mfanu hajimbe swali hivyo mjusha nimbazize. Mjusha nimbazize. Narjuhele wana. Sivu wana. Sivu wana. Narjuhele wana. Hajimbe swali hivyo ngena ulezi. Yani ye mdu mjoba mdahoni. Mdu mbaba. Ngazija mkumori. Tablo. Hakazumu haruma. Atangamona le picha lu. Kwezi. Ngamona le picha lu la he profili ya. Ye juzi hadwa binti. Chuzi hadwa mbendi. Ala kuli hali. Ika ulingana. Hajimba ina militeri. Wadu parabaya. Wadu la pisa hazani na mnaila. Yana mastahi la sheo. Wewe anta kufundwa dini. Uporamba militeri. Emaleza ukati mema. Porambia hajimba ikati haki. Uporambia. Ya muna wima notabilitaru dia. Dukunga mwanu waloma no tablo, tula zimwake ma no tablo. Kukwa tuwelewe tafsiri ya no tablo. Eka mdu hasaro, hayero kanguro huu na mchi.
وكم قبنت نجوره هنا مجنوما هاني كم قبنت إن شاء الله بهكا كم رتارين عزما يو يا بمنو عارف لونغ زينج على دماغي بديلي ومنو كانونغو بديلي أو تطمو روحه ورندو هساش واتسوى الدولة واتسوى نفلاني نتبلو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر زبالي لله وزن نقول تاوى نكو نيني وانو سياسة ويوى سفحمد بانا وحاتي كنو ناما نتبلو ورمي ناو وميوى بوشي ويد مضمان الدولة وباربايا وفيوتوف ودابو يولي ما نرتوى ليو إذن نقول إذن نقول إذن Mungkin emak jawab ucap saya hule. Ni dia mah orator, ni dia mah organisator, ni dia orang prepare wazan busy jadi orang macam tu. Hadis nak ukan yang wasiasa, kenyamanes, wasubuh yang ambil juba, muka tu maharuma, jam pasiawo, wazuri ambil. Yajubaya hofundi, mjampashewo, wala asuri mvaya, yajubaya siyasa, mjampashewo, umaharibi mvaya jubaya, sima rahia, mjampashewo, harfu, wajiri nungo mziro. Ezi nzangu handa ba, sila umwazali na mjilao. Mandamu hida wakati haelewa kakweli, hatawa, Yusuf kubali kaya mtawa, enzia. Fundi Yusufa haka ula uza, haka ufasiri, ila mitihani na mga mnezi mga mga duka ula uziza. Wala nabluwana kumbishai imina lkhaufu. Bahiba nize khaufu uzazi njibana. Rila uzo hakaufu. Hawade wa corona. Mwamba ulatu wade. Danyo ula sese wanyi. Wanazali ngondi wa pesa. Inu corona business. Ani mdanganya wa kumori. Ila khaufu. Ukautu wa kila mwana maza khaufu. Nizimu magutu kwa rilawuza. Rilawuza wanu hakaufu. Keneti. Upepo uja urangane nsinu. Na mabavu menji. Kardeshe mabavu kwa kukumori. Nalimer jiprepara maga mwoneza kunda vanu. Narisifanya hazi. Narisitamin. Kardeshe ya. Izrungu makaba hindi. Azali haprofito pepo. Anazali jau. Valenda umeho pepo. Vala haji. Nunguza mafizi. Ila khaufu, uduweza kazi la khaufu. Na nunguzi nji. Waljue. Na nzaya. Ni wano wa siasa mlo kinyu menezi leo. Tartibu hindini muambiwe maraya wa muamini uni. Ya uwananeze nzaya. Nungu hindini muazambie daula, mapropoze daula. Ilo wano waneleze nzaya. Yesa mblemu inika fikra hindi ila nwa deneze nzaji. Kanya nwa siyasa. Anta kwenye mafundwa nini? Anta mlo kinyu menezi leo. Wanakusumi minal amwali wal amfus. Ze mali ya jobu mgoza. Salhamdulillah kata parokana ngecha mwazimu mgoza sukumori. Sisi nekia zensi zensa mali. Nyinyi maopozali wao ndongo hindini ni maparo saidia mashababi ili wandwa ru harmaze tabu za maisha zino e tabu ru waone ze biashara wewe antako fundi darasa hindini wajitolea wazungu sentinu woni so zero wahe ompando wahe ze biashara batali frapa ndi papai e kama tifundi torongo kisiasa jarje ndongozunga wenizo Nungu hindini kwezi ustazu waparo zoni sarumeti. Ikatama ustazu dani wanu kuyumenezi leo. Ilini ribasawuki. Ilini wana ni ujula biashara wana. Bate mbate nungu guwa lukumoro. Nini nga mtuweza nchuli upandre ba uwazali. Yuhaufu. E khaufu yuke wano ane sirikali basi. Warutsa ngani hahati wana ane khaufu. Nga mwanduanzi wana niyo nini nga msogo tuwane tulisi lawe.
والانفس وي نمنغوا نمنو وهزروه كي جابك هرما وان رفعوا هرما اجاري لينو براك اسلموا عن ياساربي لا عفا إلا لدوزو إمي من ونزلك مجفانيا شانا ريجي هرما زي اجاليز جيريو نونغو هنديني ويو ياتاك مرو سياسة نو تابلو فنزادين انفانو waparo zoni sa walaumu ekabaji nongo nziro na tongeza ajali aka songa jesu za maru mnujua wola ni sawu tanu kajisa njuka wisiza imnaijana farike sikueleze voti mjua ni mwapanga mzandise zilazi jiri mjitsua iza jiri juzi salmani zila majawabu ya heze makalima mnyapara honi maopoza rahunulani robonze rahunulani robonze ya mungu tuwona kazi mungu zumpia kazi mnajehi uni wasamarati ni miminya sikweli kamunanza mwangalie izotile ho kasina muda mwinji ila songo maradoka baanu la imabera eze naima ya shaula kawanu tujubanu itawa yeba ni mafundi wadi ni mnambi ya zabari hindi ni atawa ye mparuanga liya ya Qur'ani ni mafundi wadi ni leo mdema oezi leo mwezi lwa tuanga zinu zatawa mlo kinyume nezi leo mwabari ya itonge zazali mparo sensibilize eba ni wandu wa siasa mparo sensibilize na mnajauru harma tenzali hakamanu ni mafundu wa dini shanya wandu wa siasa mkana za manajani ele shauri malita malibi harma enti ili wandu wa wane nezenzaya ndazi banda juzi makarma ezi leo mtu yo mlema opoza mando mbune ezi maudu hindi kabati Amongen twanan kemle. Shanu habe majabu yao ha mukhtasar mufid. Tujibu yo su Muhammad bana elewa utselewe. Cha ngam resume na bikom saja jajira mentin. Ngayo bugali. Zero hozi. Ze ajali ze jiri ho wano zate msajar mentin ngayo bugali ni opozo ngani bugali. Utsitayo ngo hule. Kama tutayari wandu wa kenti wafanya mkwenti wato Ega ndoro fanya Shawileza lina rohe hai Na mtono panga zi ajalizo Amfikirunga madumu hada ye mungu Na wanadamu Cho kweni nga mjihada yao Na mnezi mungu Leho maudu docha au nga mjuhu zisiwa Nga mjuhu zisiwa Awe nga mjuhu kazabu Mukhtasar mufid Nga mjuhu yenga azali Amnujua urienga, amnujua shaye majabu wa usale wufinusufu. Enda wa yajibu wa yataki funda lini. Ngojuhu nga ukomplisi wa hariyabu. Eka kini wa siyasa, nga ukomplisi wa hariyabu. Eka kino tablo, nga ukomplisi kwa mano tablo wa para utu vadabu na ujewili na upanga mabaya. Na upanga wanua watu adabu na esu hidaula. Nga weneo na ukuja parama kuzu kazamba. Hata mpaka na abu. Tosa na salamu juhani wa salamu allahu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu khair.